kuja hapa kushuhudia hii maneno ambayo ilitendeka jana. Wanafunzi wa hii shule wakaweka moto na dormitory ikaungua. Na sana sana ningependa kusema nimekuja on behalf of the county government ya Kirinyaga na nilete pole sana za governor wetu kwa sababu gari letu la mzima moto haikuja in time. Haikuja kwa sababu ya reasons that we cannot even talk here. It's quite unfortunate that it happened, and it is something that as the executive of the county government tunaangalia sana sana na tutadeal na wale watu ambao ni responsible ya kufanya hiyo magari iwe tayari kila wakati. Kama kuna moto inatokea pale fulani, tunafaa kuwa tuko tayari. Ya pili ni kusema ya kwamba hivi kaza ya moto, these actions that are taking place. Nakumbuka kwa miaka yetu wakati tulikuwa tunasoma, kuna kitu ilikuwa inaitwa kiboko. Na najua sheria ilipitishwa ya kwamba watoto wasichapwe. I've also seen the CS Magoha trying to suggest that they should be implemented or should be reintroduced. I tend to believe our watoto can be under 16, they can be under 14, and they're just being influenced by others because of lack of discipline. I think it's the high time as the lawmakers and as parents we put our hands together and see whether kiboko can really help us. Why am I saying this? I'm a parent, and I know that these boys who touched this school could be very innocent boys. Only if some kind of discipline has been administered to them. I also saw Sosion talking about it in the papers today, condemning what Magoha said. But I say, maybe it is time we reason together. Maybe we need to call ourselves for a certain meeting within ourselves and say, what path do we want for our children? Is this the way we want? Now, it's very clear that the parents are going to meet these costs. Hawa wazazi ndio wamesubuka sana kutafuta school fees, kutafuta basari, sasa watakuja kujenga nyumba ambayo ilikuwa imejengwa. Na juni lazima wafanya hivyo, watoto hawaelewi maneno. I think we should call ourselves for a meeting and understand what we can do to be able to make our schools centers of excellence, not centers of indiscipline.